siku ya Jumapili asubuhi, wakati bado na giza, Maria na wanawake wengine walikwenda kaburini na kuona kwamba jiwe limemviringisha mbali na kaburi hili. Imewashangaza, lakini kulikuwa na kitu hata zaidi ya kushangaza. Mwili wa Yesu ulikuwa si katika kaburi. Mama, kwa nini unalia? Wamemondoa mwana wangu na mimi sijui walikamweka. Sasa Maria alisimama nje ya kaburi akilia. Mama, kwa nini unalia? Ni nani mwangalia? Samahani, kama wewe umemchukua mwana wangu, naomba uniambie ambapo umeniweka. Maria, nikamchukue. Mwalimu! Si ishike. Kwa maana sijampaa kwenda kwa baba, lakini enda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninampaa kwenda kwa baba yangu na baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wenu. Magdalena akaenda akawakuta wanafunzi na kuambia habari. Nimemwona Bwana! Na aliwaambia mambo yote kwamba alikuwa amesema yake. Yesu, ya furahi. Furahia ya Pasaka. Sasa, rafiki yetu hakuwa na huzuni tena. Sasa, walijua kwamba Yesu alikuwa hai milele. Yesu ju hai. Yesu ju hai. Furahi ya Pasaka. Ilikuwa kama hivi ifuatavyo. Nimekata nikala tatu tu, lakini ninachotaka kukumbusha jinsi Yesu alivyokufa, alivyoteswa, alivyoumizwa kwa sababu moja ya kumrudishia mwanadamu wokovu. Na alipokuwa ameteswa, aliteswa kwenye kitu kinachoitwa